Kama jinsi tulivyoweza kukujuza ya kwamba siku ya leo tupo na mgeni ndani ya nyumba na anaenda kuzungumza ili uweze kufahamu. Kwanza kabisa, kabla tujaanza, ningependa aweze kujitambulisha ili mpenzi mtazamaji uweze kumfahamu ya kwamba anakwenda kwa jina la nani na anatokea maeneo gani. Kwa majina anaitwa Lea Elias Lucas, natokea Tanzania, mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza, maeneo gani labda unaishi? Naishi Nyakato sokoni. Nyakato sokoni. Mm. Umejisikiaje kufika hapa? Nimejisikia furaha sana. Kwanza nimefurahi kwa sababu nimepata mapokezi mazuri sana. Jamani, watu wa Kenya wako vizuri. Wako vizuri. Mm. Okay, kuna baadhi ya maswali ambayo naenda kukuuliza na kuna maswali ambayo pia yamekuwa ya kitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na pia tumeona ulikuwa umeweza kucomment hapa. Kuna swali ambalo linasema kwamba mwanaume akipata pesa huwa anawaza kumfurahisha mwanamke. Lakini mwanamke yeye akipata pesa huwa anawaza kuishi bila mume. Je, hili swala limekaja? Yaani ukweli upo vipi? Si kweli kwa sababu hata na sisi wanawake tunapenda, yani kuna wakati tunatamani tukiwa tuko vizuri tuwe na wale watu wetu, kama ni wenza wetu au awe mwanaume, yani vyovyote, lakini watu tunatamani kuwa na familia zetu. Kwa hiyo akiwepo na huyo mwenza. Sasa sijui inakuwaje kwa watu wengine, lakini wanawake tunatamani, isipokuwa inategemeana na mambo tulokutana nayo. Yaani kuna wakati mwanamke unakutana na changamoto kiasi kwamba una siku nikipata pesa na mimi, yani huyu mwanaume saizi ana pesa lakini hanijali vile yani. Kwa hiyo unawaza kwamba siku na mimi nikipata pesa, yani bora tu nikae mwenyewe, sasa sioni sababu ya kuwa na mwanaume hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na kitu nyuma yake. Kuna sababu. Kunakuwa na sababu, yani huyu mwanamke yani kunakuwa na sababu aliyofanywa na yule mwanaume mpaka anatamani sasa siku na yeye akimiliki pesa basi hata akae mwenyewe, anakuwa anaona sasa hakuna sababu ya kuwa na mwanaume. Kwa hivyo hilo ni wazo ambalo lipo kwa kila mwanamke au ni baadhi ya wanawake kwamba pindi wanapokuwa na pesa labda wanaanza kuwaza vitu ambavyo ni vya kiutofauti, labda mimi naweza nikakaa peke yangu na vitu vingine kama hivyo. Tukiwa kama binadamu kweli wanawake wengine wapo wanafikiria hivyo, lakini binafsi sioni kama ni wanawake wote. Kwa hiyo katika hali ya ubinadamu tu, kwa sababu hatuwezi kulingana, wapo kweli, lakini lazima kuwe, yani mimi naamini kuna sababu ndani yake. Yani mwanamke hawezi kufanya kitu tu ambacho sio kizuri kwa jamii kama hakuna sababu. Yani lazima kuwe kuna sababu, sema tu ni vile watu hawaelewi mambo ya ndani, kwa wanakuja kukuta kwamba huyu mwanamke vipi, lakini yani ni lazima kuwe kuna sababu hivyo. Na pia tungependa kuangazia swali jingine ambalo tumeweza kukutana nalo sana kwenye mitandao ya kwamba pia unapata mwanamke amepata mwanaume ambaye anamjali sana. Yaani amemweka vizuri, wenda labda amemnunulia gari, maisha mazuri amemjengea nyumba, lakini kidogo huyu mwanamke anakuwa labda hana msimamo. Unaona, labda anakuwa na mtu mwingine na kitu kama hicho. Je, unahisi ni kitu gani kinaweza kikasababisha labda huyu mtu maybe kutokuwa na msimamo au kuwa na mawazo mengine ya nje? Tofauti na familia yake. Asante. Yaani iko hivi jamani, naliongea ili nikiwa kama mwanamke kwa sababu na mimi pia nakutana nayo na mengine ninashuhudia kabisa kwa macho yangu. Wanawake wengi wanafikiri kwamba kumpa mwanamke pesa ndio wamemaliza, kumnunulia nyumba ya hela nyingi kabisa au yaani hivyo, yaani wanafikiri hela ndio kila kitu. Jamani, kuna vitu vingine vya ziada. Mfano, unakuta kuna mwanaume anampa kila kitu mwanamke wake, lakini hapati ule muda wa kukaa na mwanamke wake. Yaani sijui niliwekeje mnielewe, lakini hapati ule muda. Yaani muda wote anakuwa yuko busy. Yeye anachoangalia kwamba mama umekula, umevaa, watoto wameenda shule na nini na nini, una gari nzuri, una nyumba nzuri, anaona kamaliza. Kwa hiyo ukikuta kama anapata vitu kama hivyo kwa huyo mwanaume wangu, lakini akatokea msela mwingine tu asinipe hivyo vitu, msela. Msela mwingine tu asinipe hivyo vitu, lakini akawa karibu na mimi. Asubuhi ananipigia hata simu, mchana hivyo. Yaani wanawake jamani, tunapenda vitu vidogo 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 tu vinaweza kukasababisha mtu ukawa hivyo, yani ukaonekana hivyo, lakini hatutamani tu tufanyiwe hivyo tu wanavyofikiria wanaume, kwamba nikimpa kila kitu inatosha. Lakini kuna vitu vidogo vidogo, yani ni vidogo vidogo, wewe mwanaume unaweza kuona havina maana, lakini kwetu sisi yani ni kitu kikubwa mno. Tunaona pia ujumbe ambao umetumwa na Janet, anasema ya kwamba anakuuliza swali ya kwamba kuna kitu ambacho pia huwa kinatokea ya kwamba kuna
unaweza kuwa na mwanaume ambaye labda yeye hajafanikiwa kuwa na kazi. Yupo nyumbani, anakaa na unakuwa unashinda kila siku kimomba Mwenyezi Mungu, mume wangu amjalie apate kazi. Mungu msaidie mume wangu apate kazi. Wakati mwanaume anapata kazi, anakuwa busy kwenye ile kazi. Baadaye wewe uliyekuwa naomba unaanza kulalamika kwamba amekuwa busy na kazi, amekusahau. Je, hilo linakuwa vipi? Yani kwamba akati ana kazi nilikuwa namwombea. Ndio. Mungu kajalia akapata kazi kawa busy na penye nalalamika. Na sasa hivi ulipozungumza pia naona umegusia swala ya kwamba wanaume wengi au wanawake wengi wanakuwa kidogo wanatoka nje. Unaona, au unakuta amefanyiwa vitu vingi lakini anakosa kuvijali, anakutana na mtu mwingine ambaye anampa muda mwingi. Na kama nilivyokueleza kwamba kuhusiana pia na hapo kwenye kazi, mwanaume ana kazi. Kwa hivyo akipata kazi pia vile vile anakuwa busy. Inakuaje hapo? Mimi naamini kwamba kila kitu kiwe na kiwango. Hata kama unafanya kazi, kweli kuna kazi zinamfanya mtu yani anakuwa yuko busy kweli. Anaweza hata asipate muda wa kushika simu hata nini. Lakini jamani, kila kitu kiwe na kiwango. Kwa sababu mimi siamini kwamba utakuwa uko busy wewe upate muda wa kula. Utakuwa uko busy wewe upate hata muda wa kuoga. Kwa ule muda wa kula wewe unashindwa hata kuchukua simu kumtafuta mtu wako au nini? Au basi ujipangie ule muda kwamba kule. Yani mwisho wa siku lazima uwe. Hivyo unamaanisha kwamba mawasiliano ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye mahusiano. Yani nizungumzie hata kwa mimi binafsi, lakini mwanamke yoyote, mawasiliano ni kitu muhimu sana. Na labda pia wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba labda wewe ni dada ambaye unajishughulisha na kitu gani, au labda ni dada ambaye umewekwa pale mjini na mtu kwa ajili ya moja mbili tatu ama unajipamba nini? Nikimzungumzia Lea, ni mwanamke ambaye kwanza ni mpambanaji. Hongera sana. Asante. Ni mwanamke ambaye ninajishughulisha na utengenezaji wa viatu. Viatu vya ngozi, lakini vinajulikana sana ukisema viatu vya Wamasai. Mtu anakuelewa zaidi. Hapo kidogo viatu vya ngozi hata mimi ulikuwa umeniacha. Viatu vya Wamasai. Hii kazi ni ngumu. Zamani walikuwa wanafanya wanaume tu, lakini siku hizi tunafanya na wanawake. Kwa hiyo tunapambana. Hakuna mtu ambaye anakuja kukuwezesha, yani kwa sasa hivi hakuna mwanaume anakuja kukuwezesha bila na wewe kujitutumua. Kwa hiyo Lea ni mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo labda kuna kina dada ambao wanakutazama hivi sasa na labda wao wamekaa nyumbani na kuweza kuona kwamba labda hawawezi, yani wao wenyewe wanaona kwamba hawawezi kupambana au hawawezi kuweka kitu mezani, labda ungeweza kuwapatia mbinu ni jinsi gani wewe ulianza mpaka sasa hivi unasukuma mambo yako na unaona unaweza kuweka kitu mezani? Kwanza ni kujikubali. Ukiwa mwanamke lazima ujikubali. Yaani uamini kwamba unaweza. Yaani kuna kitu kinatoka ndani. Yaani ndani yako kuna kitu wa hata ukikaa katika hali ya kawaida hivi, kuna kitu kinakusukuma kabisa kwamba mimi naweza. Kwa hiyo ukitembea na ile kitu ya ndani mwako, kile kinachosema ndani yako, ni rahisi kufanya. Kwa hiyo mimi niwashauri tu wanawake jamani, wajishughulishe, wapambane. Siku hizi hamna kazi ya kusema eti kazi laba imebezi sana kwa wanaume tu, kwa wanawake. Watoke wafanye, na Mungu anaweka mkono pale. Yani ukiwa unatafuta riziki tena njia halali, Mungu anaweka mkono wake. Sema shida ninayoiona mimi kwa wanawake wenzangu nilokutana nao, yani wanapenda hivi afanye kazi leo muda mfupi apate pesa nyingi kwa muda mfupi. Hiyo ndio shida. Lakini kama unafanya kazi hata kama unapata kidogo kidogo. Mimi nilianza kuajiriwa. Nilikuwa naajiriwa na lipo 2000, 3000, 4000. Kiwango kikaa kinapanda kutokana na utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Watoto wa kike wengi wanakata tamaa, yani anataka apate kazi ambayo itampa pesa nyingi kwa wakati mchache, kitu ambacho hakiwezekani. Yani lazima, ni kama hatua ya mtoto anaanza kutambaa, kusimama hivyo. Kwa hiyo ni lazima uanze chini. Watu wengi hawataki kuanza chini. Kwa mfano mimi kwenye ofisi yangu, ni ofisi ndogo lakini ninawasaidia watu kwa kuwafundisha, kuwapa elimu bure ya utengenezaji wa viatu. Na bado hawaji. Mtoto wa kike akija akifanya kazi siku mbili tatu anakuambia, mgongo unauma, kiuno kinauma." Kwa hiyo anasahau kwamba hakuna kazi nyepesi. Hiyo, yani hiyo ni changamoto. Lakini mwisho wa siku ukisema kwamba nijitahidi, ndio kweli unachoka, kwa sababu kwa mfano mimi kazi yangu ni ya kukaa. Muda mwingi unakaa chini. Kwa hiyo unachoka kweli, kwa sababu unakuwa hujazoea. Lakini kadri unapokuwa unazoea, unaendelea kufanya ile kazi, unazoea na yale maumivu. Kwa hiyo wafanye tu. Na labda je, umepata manufaa gani kutokana na hiyo biashara yako?
au vitu ambavyo umeweza kuvifanya, yani umejichanga pale ukafanya maybe labda mtoto yupo shule na vitu vingine kama hivyo ndo najaribu kuulizia. Sipendi kuzungumzia hiyo, lakini mimi na manufaa, yani mimi nikiulizwa kwamba tuseme tu nimetengeneza faida, nimetanua wigo wa watu, yani nimepata connection ya watu. Kwa hiyo ndo mimi kwangu naona ni faida kubwa sana kuliko vitu vingine. Ningenua gari, ningenua nini, vinaweza kufa na nina nini, lakini watu, kwa sababu binafsi naamini hata pesa au mafanikio yote yanatoka kwa watu. Kwa hiyo pesa iko kwa watu, kama hauna watu huwezi kupata hata hiyo pesa. Kwa mimi naamini faida kubwa ni kuongeza wigo wa watu, haijalishi watakuwa ni maadui kwako au nini, lakini ukiwa na watu nyuma yako ni kitu kikubwa sana. Haya, ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama hivi sasa? Ujumbe wangu kwa watu wanaotazama wote, wanawake, wanaume, maisha yamekuwa magumu jamani, tuchakarike, lakini kuna wakati tukubaliane na hali zetu. Watu wengi hawataki kukubali hali halisi, yani kuna wakati watu wanasema maisha yamekuwa tight labda kwa sababu labda rais fulani kwa madarakani. Hapana, binafsi mimi naamini kwamba yani maisha ni yale yale, tukubadilika. Ni kama unavyoona kuna wakati tunakuwa na kiangazi, masika, yani ni vitu vya kawaida kubadilika kwa yani uchumi nini. Kwa hiyo sisi tupambane tu, tusitafute sababu. Yani kuna watu hawafanyi hata kazi, wanatafuta sababu kwamba labda kwa vile fulani yuko madarakani ndio maana. Yani mimi ni washauri tu tufanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku hata angekuwa rais gani madarakani, hakuna rais anakuletea chakula nyumbani kwako ukiwa umekaa. Kwa hiyo tupambane, ujumbe wangu tupambane jamani, tusichoke, Mungu yupo. Hicho.